Nimefurahi sura hii kwa sababu elimu ambayo tumepewa ni nzuri, tumefundishwa, na mimi natamani kwamba nifahamu hii shughuli ili na mimi niwe mwalimu mkuu kuwafundisha ili tuweze kuhifadhi mazingira, kwa sababu chupa tumebaini kwamba zinaharibu mazingira. Tutakuwa tunahifadhi na tunajengea nyumba yetu kama ya hivi, basi itakuwa tunapunguza ule mazingira ili harakati itakuwa tunaendelea, na hii ni shughuli ya kijamii, na kama jamii sisi tushirikie kwenye harakati hizi ili tuzihakikishe kwamba watoto wetu wanapata elimu na maendeleo yanaendelea. Kwa hiyo nimefurahi sana.